Dios, mama. Jipe mo. Jipe nguvu. Uamke imekuwa shida. Utafika kwa nyumba kweli. Ukijiangalia utashanga. Na kuumwa. Nikiama nafanya exercise. Ay. Wana mekosa muta na mjua kamupeleka. Ya, si, alikuwa melala kwa barabara kwanza. Akachukuliwa. Nini mbaya? Ona mtu kwa peke yako. Nini mbaya? Nimechoka. Nimechoka kweli. Oh yeah. Alale kidogo, ndio. Alale kwanza fadhili. Acha jingangaje. Ajisumbue. Kuna kitu mbaya kama hiyo. Jana mdogo. Kwa nuwe unashika video. Atanyeshewa. Mimi hata. Hata yeye. Hata mimi. Oh. Sasa atakuja kae hapa. Sasa yeye anaenda aje. Oh yeye. Hii ni pombe gani? Nakunywa spirit. Sijui. Ati nimechoka. Asubuhi atakuwa amechoka.